Hujambo tena, habari za asubuhi na karibuni tena wapendwa wasikilizaji katika mafundisho ya siku ya leo. Hivyo basi, kabla tuanze, ningependa tukuwe na maombi kisha tuweze kuingia katika mafundisho. Tuombe. Baba na Mungu wetu aishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetukusanya tena kwa ajili ya kueneza injili yako, na kwa ajili ya kusikiza, kushika na kuweza kutekeleza yale yote ambayo unatuambia. Hebu tusaidie, utupe nguvu njia zote za shetani ya kuweza kutatiza mafundisho haya. Kwa njia yoyote tunaomba ya kwamba uweze kuiweka chini, na kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza katika ukweli wote, tuweze kupata nguvu ya kuweza kueneza neno lako. Uweke maneno yako kinywani mwangu. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Nashukuru kwa mafundisho ambayo tumekuwa nayo tangu tulipoanza katika kitabu cha Ufunuo wa Kwanza. Na sasa hivi, siku ya jana usiku, tuliweza kufikia katika sehemu ya sura ya sita. Na hivyo basi tutaendelea na kuangalia jinsi ambavyo maandiko yanavyozungumza. Maana sura ya sita kuna swali mwisho ambayo itajibiwa katika sura ya saba. Hivyo basi nitarejelea sura ya sita sehemu za mwisho, kisha niingie sura ya saba kama jibu ama jawabu ya swali ambalo imeulizwa katika sura ya sita. Hebu tuangalie. Tuliona katika muhuri ya kwamba muhuri wa sita unarejelea mambo ambayo matukio ambayo yatakuwa Kristo akiwa karibu kuja hapa duniani. Ndio maana Biblia ilisema katika sura ya sita, na ninasoma mstari ni wa 12. Kisha nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi. Ndio tuliangazia muda wa miaka wa 1755 ambao tunapata ya kwamba kulikuwa na tetemeko kubwa sana hapa duniani ambalo iliweza kuenea katika bara tofauti tofauti, toka Europa hadi Afrika. Na Biblia inatuambia ya kwamba ilikuwa tetemeko kuu la nchi. Inamaanisha kwamba iliweza kuenea katika sehemu nyingi. Biblia tena inatuambia ya kwamba jua likawa jeusi kama gunia la singa. Pia tukaangazia, tukaona ya kwamba wakati katika historia ya dunia ambao jua iliweza kuwa mweuzi ama iliweza kutiwa giza. Huo ulikuwa mnamo mwaka 1780 ambao tuliona dalili hizi zikitimia. Hivyo basi tena tuliona ya kwamba nyakati za mwisho kulingana na unabii unaanzia mnamo mwaka 1798. Na hivyo basi tunaona ya kwamba nyakati za mwisho zilikuwa zinakaribia. Hivyo basi ishara za kukuja kwake Yesu Kristo zikaanza kuonekana. Hata tunaona ya kwamba kundi la kanisa ambayo ilikuwa inaitwa Philadelphia wakaanza kuhubiri ujumbe. Tutaona tukifika katika moja wa baragumu ambayo inaitwa baragumu ya sita, ambayo itatueleza jinsi ambavyo ujumbe wa malaika wa kwanza uliweza kupewa nguvu kupitia katika ishara hizi za nyakati za mwisho. Hivyo basi tukaona tena mwezi ikawa kama damu. Pia tuliona katika nyakati za nabii Yoeli akizungumza na kusema ya kwamba katika Yoeli 2:31 Biblia inasema ya kwamba jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Hivyo basi katika nyakati za mwisho maandiko yanasema ya kwamba kutakuwa na giza kwenye jua na mwezi kutakuwa kama damu. Hizo ni ishara za kuja kwake Yesu Kristo. Na nilisema ya kwamba mambo haya yaliweza kutimizwa, lakini bado tutaona makuu yakifanyika tena. Yaani ni kama inaweza kutimizwa mara mbili. Kwa sababu nini? Kwa sababu tunajua ya kwamba hata kuja kwake Yesu Kristo bado kutakuwa na tetemeko. Na hata sasa hivi tunaona tetemeko ya ardhi. Hata sasa hivi tunaona mambo mabaya yanatendeka ambayo ni mambo makuu ambayo yanatisha watu wengi. Tunaona mafuriko.
tunaona mahangaiko kila mahali, tunaona njaa, tunaona uchumi ikiporomoka, tunaona mambo ambayo yanafanyika hapa duniani ambayo yanaashiria ya kwamba Kristo yu karibu kuja. Wapendwa wasikilizaji, ni wakati wa wito mkuu ambao uliweza kufanywa na Yoeli katika Yoeli 2. Hebu tuende pale mstari wa kwanza, alafu turuke mstari wa 15 hadi 17 na 12 hadi 13. Yoeli 2 mstari wa kwanza. Hebu na tusome, kisha tutaruka katika Yoeli 2 hiyo hiyo fungu la 12 hadi 13. Kisha tutaruka katika hiyo hiyo Yoeli 15 17. Haya, tuweze kuona. Haya ni wito, hii ni wito mkuu ambao sasa Mungu anatufanyia sisi ambao bado tunaishi, kwa maana tunajua ya kwamba tunaishi katika wakati wa kizazi cha mwisho. Wewe ambao unanisikiza, wewe ambao umeweza kurejelea hapa, uweze kuona jinsi ambavyo Mungu mwenyewe anazungumza nasi. Kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inafanya nini? Inakaribia. Vyo basi, ukiendelea katika mstari wa 15 inasema, takaseni sanamu. Kusanyeni kusanyiko kuu. Kusanyeni watu. Litakase kusanyiko. Kusanyeni wazee. Kusanyeni watoto. Yaani familia zetu zote, watu wote hapa duniani, tuweze kuwakusanya. Tukusanye watoto, tukusanye watu wa makabila tofauti tofauti, tukusanye wazee. Kwa nini? Hao makuhani, wahudumu wa Bwana, na walilie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuombeleza. Ni wakati tena Biblia inasema ya kwamba, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa tena huruma, si mwepezi wa hasira, ni mwingi wa neema, amejaa huruma. Maandiko yanasema si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Hivyo basi, ni wakati wa wito huo mkuu wa watu wa Mungu kukusanyika na waweze kurua si mavazi yao, bali mioyo yao, waweze kuungama dhambi, waweze kulilia, kuomboleza na kumrudia Mungu aishie katika sehemu patakatifu, ambaye tuliona ya kwamba pasipo utakatifu hatutaweza kumuona. Hivyo basi, wapendwa wasikilizaji, siku ya Bwana inakaribia. Ni wakati wa kurejelea utakatifu ambao Mungu alipatia wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Hawa. Wengi wamekuwa wakiamini unyakuzi, ya kwamba kutakuwa na unyakuzi. Hasa katika nchi yetu ya Kenya, kuna manabii ambao wamehubiri kuhusu unyakuzi. Lakini tunasema ya kwamba hakuna unyakuzi. Hakuna watu kuchukuliwa pasipo kuonekana. Kurudi kwa Yesu Kristo ni jambo ambalo litakuwa dhahiri. Biblia inasema kila jicho litamwona. Yaani kila jicho linamwona mkuu wa uzima. Litamwona Kristo Yesu. Taji ya utukufu imo kinywani mwake. Maandiko yanasema hivyo. Uso wake unang'aa kuliko jua wa mchana. Katika vazi la paji lake, ama paji la uso wake, unalo jina limeandikwa Falme wa Mafalme na Bwana wa Mabwana. Jambo hilo unaweza kusoma katika Ufunuo 19 mstari wa 16. Mpendwa msikilizaji, hebu angalia kitabu, ni kitabu cha Zaburi 50. Zaburi 50. 50 mstari ni wa 3 hadi wa 4. Maandiko yanasemaje? Tuwajua ya kwamba mfalme wa wafalme amekuja juu ya mawingu. Na tuliona Zaburi 50 3 hadi 4. Tuwajua ya kwamba mfalme wa wafalme kweli atakuja. Lakini tuone jinsi ambavyo maandiko yanasema. Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza. Tutajibu jambo hilo katika kitabu cha Ufunuo 8. Ngojea. Mungu wetu atakuja, na hapa Kristo mwenyewe ameitwa Mungu wetu, na tutaona jinsi ambavyo Kristo mwenyewe ni Mungu wetu. Lakini tazama, Kristo pia ana Mungu. Tuliona katika kanisa la Philadelphia ya kwamba Kristo anasema Mungu wangu. Sasa sisi pia tunajua ya kwamba Kristo ni Mungu wetu, lakini si Mungu wa Baba, si Mungu wa Mungu Baba. Tunajua ya kwamba Mungu Baba hana Mungu, God the Father has no God. Lakini tunajua ya kwamba Kristo anasema yeye ana Mungu, na Mungu huyo ndiye baba yake.
Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza. Moto utakula mbele zake. Moto utakula mbele zake. Na tufani ya vuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita bingu zilizo juu na nchi pia hawahukumu watu wake. Hivyo basi kukuja kwa Yesu Kristo ni jambo ambalo litasikika ulimwenguni kote. Si jambo la siri. Kristo atakuja kwa siri jinsi ambavyo watu wengi wameweza kufundishwa. Kristo ataonekana, kila jicho litamuona. Mfalme wa wafalme anakuja juu ya mawingu. Atasungukwa na miale ya moto, yani malaika wakuu wa bingu. Na Biblia inasema pia nchi itatetemeka mbele yake. Hivyo basi kukuja kwa Yesu Kristo si jambo ambalo limefichika. Mpendwa msikilizaji, tulisoma hata katika kitabu cha Ufunuo moja kwamba kila jicho litaweza kumuona Yesu Kristo akija. Hakuna sehemu hata moja ambapo Kristo ameonyeshwa akija kisirisiri kuchukua watakatifu. Sisi wenyewe tukilala katika makaburi yetu tutangojea ufufuo wa kwanza au ufufuo speciali ambayo imeangaziwa katika kitabu cha Danieli 12. Ufunuo 6 mstari wa 15 hadi 17. Maandiko yanasema hivi. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na nchi ya miamba ya milima. Wakaiambia milima na miamba, tuangukieni, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Wapendwa wasikilizaji, hakuna mtu hata mmoja awe kiongozi, awe jemedari, awe mfalme wa dunia na wakuu wa dunia, awe mtu muungwana, siku hiyo ya Mungu ikikuja kutakuwa na tetemeko, kutakuwa na hofu kwa wenye dhambi. Ni wakati wa kuweza kutoa maisha yetu kwa Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja. Biblia inauliza nani awezaye kusimama? Swali hii linajibiwa katika kitabu cha Ufunuo 7. Nani atakayeweza kusimama? Ilikuwa jambo la kushangaza sana. Yohana alipoona muhuri wa sita ikifunguliwa, alipoona wakati wa taabu, alipoona wakati wa shida kwa watakatifu, alijiuliza swali moja, kuna mtu hata mmoja atakayeweza kusimama? Hivyo basi sura ya 7, swali ambalo tunataka kujiuliza, je, kuna watakaosimama? Ndiyo maana sasa Kristo, jinsi ambavyo alikuwa anatuma malaika lete ufunuo kwa Yohana, sasa ameweza kukomesha muhuri wa 7 isingie kwanza, ama izielezwe kwanza, ama isifunguliwe kwanza, kabla Yohana kupata jawabu ya swali lake. Sasa hivyo tutajiuliza sura ya 7 ni kwa nini? Sura ya 7 si muhuri wa 7. Sura ya 7 inajibu swali ambalo limeulizwa katika kitabu cha Ufunuo 6. Mstari wa mwisho wa malango la mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kuna swali pale ambalo nabii ameuliza. Na ameuliza kwa sababu ametishwa sana na yale ambayo ameweza kuona. Sikiza jinsi ambavyo maandiko yanasema katika sura ya 7. Tukianza pale. Baada ya ayo nikaona malaika wane wamesimama katika pembe nne za inchi. Tuajua ya kwamba inchi ina pembe nne. Kuzini, kaskazini, mashariki na magharibi. Inchi iko na pande zile nne. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya ayo, mstari wa kwanza, nikaona malaika wane wamesimama katika pembe nne za inchi, wakizuia pepo nne za inchi, upepo usivume juu ya inchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Hivyo basi, tunaona ya kwamba kuna jambo ambalo linafanyika hapa. Na jambo hili ni jambo ambalo inahusisha dunia yote. Maana tumeonyeshwa kuna pande nne za dunia ambazo malaika wanazuia pepo isiweze kuvuma. Rejelea kitabu cha Malaki.
Malaki, tuone tatu, tuone kitabu cha Malaki, jinsi ambavyo Mungu anazungumza kuhusu nyakati za mwisho. Maandiko yanasema katika Malaki, tuone nne mstari wa kwanza. Biblia inasema, yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi, nao watenda uovu, watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja, maandiko yanasema, itawateketeza, sema Bwana wa majeshi. Hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mabawa zake. Nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu, katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Hivyo basi tunaona ya kwamba Malaki, ambayo ni nabii ambaye anamaliza toleo la kale ya Biblia, anamaliza kwa kusema ya kwamba nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Hata hapa tunaona katika kitabu cha Ufunuo pia Mungu anaonyesha katika nyakati za mwisho ya kwamba wakubwa, waungwana, viongozi, watu wote watakuwa na shida. Maandiko yanasema hivi, na tutaangazia pembe nne huashiria pande zote za dunia. Jambo hilo tumeweza kueleza hadi watu wa Mungu kutiwa muhuri. Hivyo basi tunataka kuangalia jinsi ambavyo watu wa Mungu wataweza kutiwa muhuri. Maandiko yanasema hivi, hivyo basi pembe hizi nne, kuna malaika wanaozuia pepo zisiweze kuvuma juu ya nchi au juu ya bahari au juu ya mti wowote. Angalia, nikaona, mstari wa pili, malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari. Akasema, msidhuru nchi wala bahari wala mti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vifaji vyao vya nyuso. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Nataka tujue jinsi ambavyo watu wa Mungu watatiwa muhuri. Jambo la kwanza, hakina nani watatiwa muhuri wa Mungu? Biblia inaeleza ya kwamba ni wale ambao ni wafanyikazi wa Mungu. Tazama mstari wa tatu, akisema, msihudhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatiwa muhuri watumwa wa Mungu. Wale ambao wanatiwa muhuri ni watumwa wa Mungu. Hakuna mtu mwingine ambaye atatiwa muhuri. Sisi zote lazima tuungane kwa watumishi wa Mungu ili tuweze kupokea muhuri ambao Kristo mwenyewe yu tayari kuweka juu ya vipaji vya nyuso za watumwa wake ili waweze kurithi ufalme wa Mungu. Kitabu ni kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 9 mstari wa 4. Ezekieli 9 mstari ni wa 4. Tukielekea 6. Biblia inasema hivi, Ezekieli 9, maandiko yanasema, mstari wa 4. Bwana akamwambia, pita kati ya maji, kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na
wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Hivyo basi tunaambiwa ya kwamba muhuri unawekwa kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu ambao wanaugua. Watu wa Mungu ambao wanalia kwa sababu ya machukizo ambayo yanafanyika katika Yerusalemu. Yerusalemu ni ishara ya kanisa la Mungu. Yerusalemu ni ishara ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu wamemwacha Mungu. Watu wa Mungu wamemgeuzia Mungu. Watu wa Mungu wamempa kisogo Mungu na neno lake na sheria yake. Na maandiko yanasema ya kwamba sasa nyinyi ambao mtakuwa mkiugua na kulilia na kuomboleza kwa sababu ya machukizo, malaika atapita kati ya Yerusalemu na kuwatia muhuri. Muhuri itawekwa juu ya wale ambao wanaona ya kwamba watu wa Mungu wameingia katika dhambi. Wanaojiita kwa jina la Mungu wameacha sheria za Mungu. Wanaojiita kwa jina la Mungu wameingia katika mambo ya utamaduni na mambo ya kimila. Hivyo basi Mungu anasema ya kwamba ni wakati wa kuweka watu wake ama watumwa wake muhuri. Sasa tumeona mambo mawili. Ya kwamba jambo la kwanza, muhuri utawekwa juu ya vipaji vya nyuso vya wale watu ambao wanafanya nini? Wanajiita ama wanafanya kazi ya utumishi, watumwa wa Kristo. Jambo la pili ni wale ambao wanaugua, ni wale ambao wanaomboleza, ni wale ambao wanahuzunishwa na hali ya machukizo katika kanisa la Mungu, katika kundi ya watu wa Mungu, katika kati ya wale ambao wanajiita ya kwamba wanaamini ukweli wa sasa hivi. Hebu tuone kitabu cha Yohana 6 mstari wa 27. Yohana 6 mstari wa 27. Maandiko yanasemaje? Mungu akizidi kutuongoza. 27 inasema hivi. 6:27 inasema hivi. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Kristo mwenyewe alitiwa muhuri kwa sababu Kristo mwenyewe alimwamini Baba. Biblia inasema ya kwamba tusiwe na imani katika chakula ambacho tunaweza kula kisha iweze tuweze kubaki tukiwa na njaa. Lakini anatueleza ya kwamba kuna chakula tukila hatutakuwa na njaa, ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alitiwa muhuri na Baba. Tunapata ya kwamba Kristo mwenyewe ndiye neno la Mungu. Tunapata ya kwamba Kristo mwenyewe ndiye alitumika katika uumbaji. Na tunaelewa ya kwamba Kristo mwenyewe aliweza kuumba dunia kupitia kwa nguvu ya neno. Tuapata ya kwamba neno liliweza kutajwa kisha dunia ikaweza kuwepo. Hivyo basi tunaona ya kwamba Kristo mwenyewe alitiwa muhuri, ndipo Kristo mwenyewe pia akaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Hata sisi lazima tutiwe muhuri ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Waefeso pia inatuzungumzia. Inasema vipi? Waefeso 1:13 hadi 14. Tuelekee pale. Waefeso 1. Tukieleza jambo hili. Waefeso 1:13 hadi 14. Tazama jinsi ambavyo inasema. Maandiko yanasema hivi. Tukianzia 13. Inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Hivyo basi tunaona ya kwamba tunatiwa muhuri kupitia kwa Roho Mtakatifu. Hivyo basi tutaona kwa sababu tumepokea nia na mawazo ya Mungu, hivyo basi tunatiwa muhuri kwa sababu tabia ya Yesu Kristo imedhihirishwa kupitia kwetu. Angalia mstari wa 14 inasema hivi, ndiye aliye arobaini ya urithi wetu, arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kwa sifa ya utukufu wake. Hatutaweza kumiliki ufalme wa Mungu pasipo kutiwa muhuri. Hebu tazama pia, kitabu ni kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 30. Waefeso 4 mstari ni wa 30. Waefeso 4 mstari ni wa 30. Inasema hivi. Inasema ikizungumza nasi. Inasema,
Inasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Si kwamba mtu anapochukua sura na tabia ya Yesu Kristo siku ya kuungama dhambi zako na kuweza kurudi kwa Yesu Kristo, maandiko yanasema ya kwamba tukiwa tayari Roho Mtakatifu anatutia muhuri, anatutia muhuri. Kisha angalia kitabu cha Timotheo ya pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Tuangalie 2:19. 2:19. Timotheo wa pili. 2:19. Inasema hivi. Inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii. Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Hivyo basi, ili tutiwe muhuri, Mungu anasema ya kwamba Baba, katika maandiko kwa Timotheo, anasema ya kwamba Baba anajua watu wake, walio wake anawajua. Kwa nini? Amewatia muhuri. Na Bwana ametia akina nani muhuri? Wale ambao wanaitwa kwa jina la Bwana na wale ambao wameacha uovu. Hivyo basi hatutapata muhuri kama sisi wenyewe si watumishi wa Mungu. Tuelewane. Hatutapata muhuri wa Mungu kama sisi wenyewe hatujahusishwa katika utumishi wa kuweza kuokoa wenye dhambi. Jambo la pili, hatutaweza sisi wenyewe kuweza kupata muhuri kama sisi wenyewe hatuombolezi kwa ajili ya machukizo. Hatuhuzunishwi na machukizo yaliyoko ndani ya kanisa ama ndani ya watu ambao wanajiita na jina ya Kristo. Hatutaweza kupata muhuri wa Mungu kama Mungu mwenyewe hatumjui. Maana Biblia inasema ya kwamba kila mtu aitwaye kwa jina la Mungu, ambaye ana tabia ya Mungu, ambaye ana tabia ya Kristo, hao ndio watatiwa muhuri. Kisha maandiko yanasema ya kwamba watakaotiwa muhuri lazima waache uovu, lazima waache uasi. Na uasi ni nini? Yohana wa kwanza tatu. Yohana wa kwanza tatu. Yohana wa kwanza tatu. Yohana wa kwanza tatu. Hebu tuangalie Yohana wa kwanza tatu. Waraka wa Yohana wa kwanza tatu mstari ni wa nne. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi. Ili tuache uovu inatupasa tufanye nini? Maandiko yanasema ya kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Hivyo basi tukifanya dhambi hatuwezi pata muhuri wa Mungu katika kivipaji kipaji cha nyuso uso wako. Hivyo basi tunasema ya kwamba lazima sisi kama Wakristo tupate ushindi dhidi ya dhambi ili tuweze kuwa katika umoja wa wale ambao watawekewa muhuri. Basi kabla watu waangalie wale watu 144,000, lazima wajiulize kama wako na tabia ya wale watu ambao wanatiwa muhuri. Ni muhimu sana. Hivyo basi sheria na maneno ya Mungu, amri zake zilikuwa zikitiwa katika akili, haukusemwa kwa wazi nyuso ya vipaji vya watu wa Mungu. Hebu tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati tano. Kumbukumbu la Torati tano. Tuone sheria za Mungu zilikuwa zikitiwa wapi kwa watu wa Mungu. Kumbukumbu la Torati tano. Tunasoma mstari wa sita. Tunasoma mstari wa sita. Sikiza. Tano mstari wa sita inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya Bwana. Katika nyumba ya Bwana. Aya, angalia nyumba ya utumwa, katika nyumba ya utumwa. Angalia mstari wa tano. Usifanye sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, au kitu kilichoko chini duniani, au kilichoko majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana uovu wa baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Sasa Mungu anaonyesha jinsi ambavyo anashughulika na wale ambao wanashika amri zake. Hivyo basi, hebu angalia tena, kitabu ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11. 11 pale. 11 pale. Tuone mstari wa 18. Maandiko yanasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu moyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe kati ya macho yenu. Hivyo sheria na maneno ya Mungu, amri zake zilikuwa katika Israeli zikiwekwa katika akili. Moyo amba, jina moyo ambayo imetajwa hapa si sehemu ya mwili ambao unadunda ukipiga damu. La, asha, inasimamia akili za watu wa Mungu. Ili ni azao siweze kuongozwa na tabia ya Yesu Kristo. Kwa sababu sheria zake ni ishara ya tabia yake. Hivyo basi, sheria ya Mungu ilikuwa ikiwekwa katika akili zao. Ikitiwa muhuri katika akili zao. Au kusemo kwa wazi, nyuso ya vipaji vyao. Ama katika utepe wa nyuso vyao. Hivyo basi, amri za Mungu zilikuwa zikiwekwa pale. Na si amri moja, si amri mbili, si amri tatu. Ni amri zile 10 ambazo Mungu ametaja katika Ufunuo 20 mstari wa kwanza ukielekea hadi mstari wa 17. Lakini tazama, Biblia inasemaje katika kitabu cha Yakobo. Angalia kitabu cha Yakobo. Sehemu ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo 7 ni muhimu sana. Maana watu wengi hupiga mbio ili waangalie wale watu 1144 wakisahau ya kwamba kutiwa muhuri ni jambo iliyo muhimu sana. Wale wanaotii sheria za Mungu ambao wamepukana na uovu na dhambi ndio watapokea muhuri wa Kristo. Tazama, Biblia inasemaje katika kitabu cha Yakobo. Yakobo anasemaje? 2 mstari ni wa 10. Biblia inasemaje? Sikiza, inasema hivi. Maandiko, maana mtu awaye yote ataishika sheria yote ila ajikua katika neno moja amekosa juu ya yote. Hivyo basi, tukishika sheria zote za Mungu lakini tujikua katika neno moja, maandiko yanasema ya kwamba sisi tumekosa katika yote. Hivyo basi, Mungu ana amri zake. Na hasa amri hizi lazima tuzishike ili tuweze kutiwa muhuri. Ufunuo 7 mstari wa 2 na watatu ambao tumekwisha soma, ambao tunaweza soma tena, inasema, kisha nikaona malaika mwingine akapanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akapiga kelele kwa sauti kwa wale malaika wane waliopewa kuidhuru mabahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji. Hakina nani wanatutia muhuri? Ni malaika wa Mungu. Huduma ya malaika ni muhimu sana katika kitabu cha Ufunuo. Ningependa mjue ya kwamba malaika yule amesema ya kwamba msiudhuru nini? Bahari na miti na inchi, kwa sababu lazima mngoje hata tutakapokwisha kuwatia. Kumaanisha malaika wale walikuwa katika kazi ya kusaidia binadamu kuweza kufanya nini? Kusaidia binadamu kuweza kutengeneza tabia zao. Malaika utusaidia katika character formation, kutengeneza tabia yao katika mpangilio ya wokovu. Hebu tuendelee mbele. Ufunuo 14 inazungumzia jambo hili. Na tutarejelea. Maana katika pia kitabu cha Ufunuo 14 inarejelea jambo la kundi hili ambalo linajibu swali ya Yohana. Hebu tuone pale. Ufunuo 14. Sifa za wale ambao wataweza kutiwa muhuri. Kisha nikaona, mstari wa kwanza. Kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni. Na watu 144,000 pamoja naye. Wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Haya, sasa tuone. Maandiko yamesemaje? Maandiko yamesema jina ya baba
ya Kristo imeandikwa juu ya nyuso vya vipaji vyao. Hivyo basi watakaotiwa muhuri jina la Mungu. Lakini Biblia imesema hapa ya kwamba wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa. Hivyo basi lazima tukue na jina, yani tabia ya Kristo, na jina la babake lazima iandikwe juu ya vipaji vya nyuso vyetu. Tunaona katika hii historia ya kundi hii ya kwamba watu hawa 144,144 wametiwa muhuri kwa sababu wana jina si ya utatu, bali jina ya Baba Mungu ama Mungu Baba, na pia wako na jina ya Kristo. Hebu tuangazie jambo hilo katika kanisa ya Laodicea. Turudi pale nyuma, si Laodicea, samani, kanisa ya Philadelphia. Rudi pale nyuma, angalia kitabu cha Ufunuo 2. Ufunuo 3, samahani, mstari ni wa 7. Angalia jinsi maandiko yanazungumza. Maandiko yanasema hivi, mstari ni wa 7, inasema. Samahani. Ufunuo 3, mstari ni wa 7, inasema hivi. Na kwa malaika ya kanisa lililoko kule Philadelphia, andika. Hayo ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, na afunga wala hakuna afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofungwa mbele yako, ambao hapana wezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, na umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Sasa angalia, tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao si Wayahudi, bali wasema uongo. Tazama, nimewafanya wale kusujudu mbele ya miguu yako, na kujua ya kuwa nimekupenda, kwa kuwa umelishika neno langu na subira yangu. 12 inasema hivi, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka umo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu, na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Sasa inamaanisha kwamba kanisa la Philadelphia ndiye kanisa ambayo inabeba kundi hili, ambao ni kundi ya wale watu 144,144 ama 144,000. Hivyo basi tunaona ya kwamba jina la Kristo na jina la babake wameabandikwa juu ya wana Philadelphia. Na tena tunaona jina la Kristo na jina la babake limebandikwa ama limetiwa juu ya nyuso za wale watu ama kundi ya watu 144,144. Hivyo basi nataka tutazame. Tena Biblia inasema ya kwamba jina la mji wa babake Kristo iliandikwa juu ya wale ambao ni wana Philadelphia. Hebu tazama tena 14 wa Ufunuo inasema ya kwamba, na tazama huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni. Mlima Sayuni unaonyesha nini? Angalia kitabu cha Waibrania. Kitabu cha Waibrania. Waibrania 12:22. Waibrania 12:22. Waibrania 12:22. Inasema hivi, lakini nawasihi ndugu, mchukuliane na neno hili lenye maonyo. Maana nimewaandikia kwa maneno machache. Jueni ya kuwa ndugu 12, samani. Tulikuwa tunasoma 12 nikaingia 13. 12 inasema hivi. 12:22 inasema hivi. Bali ninyi nimeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu wangu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika 1,000,000. Hivyo basi tunaona ya kwamba Yerusalemu ni sawasawa na mlima wa Mungu ambao tumeonyeshwa ni mlima Sayuni.
Hivyo basi tunaona kanisa ya Philadelphia inafanana na ile kundi ambayo imetajwa kama kundi ya kipekee, kundi ya wale watu ambao wametiwa muhuri, wale watu ambao wameweza kuwekwa kwa ajili ya kumaliza kazi, yaani kwa kujibu swali ya Yohana, wale watakaosimama katika wakati wa muhuri wa sita. Hivyo basi watakaosimama wakati wa muhuri wa sita ni kanisa la Philadelphia. Hao ndio watasimama. Na ndio maana tutaona ya kwamba muhuri wa sita ukipiga, Mungu anajenga kanisa lake la Philadelphia. Anajenga kanisa hivyo vipi? Kwa kuondoa maovu. Yaani wanahubiri ya kwamba tunaweza pata ushindi dhidi ya dhambi. Tena wanahubiri ya kwamba Mungu ni mmoja, kwa sababu jina la Mungu mmoja imewekwa juu ya vipaji vyao. Na tena wako na jina ya Kristo. Tena wanasimama juu ya mlima Sayuni, na mlima Sayuni una malaika wengi sana. Kwa nini? Malaika wanawahudumia wakikwea na kushuka. Tena maandiko yanasema hawa ni watumwa wa Mungu, ni wafanyikazi. Kanisa la Philadelphia lilipoanza, tunaona waliotoa maisha yao kuwa wahudumu katika kazi ya Mungu. Walikuwa wanatumika katika kazi ya Mungu. Hiyo haitoshi, maandiko bado yanaendelea mbele kusema ya kwamba kanisa hilo ama kundi hilo la kipekee wanachukizwa ama wanahuzunika ama wanaomboleza kuhusu hali ya upotofu na uasi ulioko ndani ama kati ya watu wa Mungu. Wapendwa wasikilizaji, tena Biblia inasema ya kwamba wanaye jina ya Baba. Wanashika amri za Mungu. Hawapendi kutenda dhambi. Hivyo basi wanapata ushindi dhidi ya dhambi, jinsi Kristo alivyopata ushindi juu ya dhambi, akaweza kukaa na Babake. Vivyo hivyo hata wale ambao watapata ushindi wataweza kukaa na Kristo katika kiti chake cha enzi katika hekalu takatifu. Ni jambo ambalo linanifurahisha sana. Hivyo basi Biblia inasema ya kwamba tukirejelea katika Ufunuo 14 ya kwamba kisha nikaona na tazama huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, ambao tumepata ya kwamba ni Yerusalemu, ambaye ni mji wa Babake Mungu, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina la Babake yeye ambaye limeandikwa katika vipaji vya nyuso vyao. Haya, tuangalie jambo hilo tena. Turejelee tena jinsi ambavyo tulisema ili usiweze kusahau. Tuliona katika 11 ya Kumbukumbu, tulishasoma 18 ya kwamba kwa hiyo yawekeni maneno yangu moyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Vipaji vya nyuso ni akili itakayotumika kwa kukumbuka. Hivyo basi tuwaona ya kwamba sheria za Mungu lazima ziwekwe katika vipaji vya nyuso vya watu wa Mungu. Sheria ina sehemu gani? Angalia kitabu, tena ni kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 17. Ufunuo 12 mstari ni wa 17, sehemu ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo 7. 12:17 inasema, joka ikamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Kristo, na yakasimama juu ya mchanga wa bahari. Joka ama shetani mwenyewe anafanya vita na wale ambao wanashika amri za Mungu. Hivyo basi vita kubwa sahihi ni kama amri za Mungu zinadumu ama kama ziliweza kugongwa msalabani. Wengi wanasema ya kwamba amri za Mungu zilikoma msalabani, lakini tunaona katika kitabu cha mwisho ya kwamba wale wamesimama, shetani hawapendi. Kwa sababu ya nini? Wanashika amri za Mungu. Angalia tena katika Ufunuo 14 mstari wa 12. Ufunuo 14 mstari wa 12. Ufunuo 14 mstari wa 12 inasema vipi? Inasema hivi. Inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Kristo. Hivyo basi wanaoshika amri za Mungu na imani ya Kristo, hao ndio wenye subira. Hao ndio wenye subira watakaotiwa muhuri, watakaopokea mvua wa masika. Warumi 6:14. Warumi 6:14, sehemu ya sheria ya Mungu katika kutiwa muhuri kwa watu wa Mungu. Hebu tuone Warumi 14
Warumi 14, Paulo anasemaje akiandikia Warumi? Anasema hivi, 14 tu samahani 6 14 hadi 18. Samahani, Warumi 6 14 hadi 18. Sehemu ya sheria ya Mungu. Inasema hivi. 6 14 inasema hivi. Kwa maana dhambi haitatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. Amjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, hao kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliweka chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Hivyo basi, tunapozungumza kuhusu nehema, haimaanishi kwamba nehema huondoa kutii kwa ama kufanya haki mbele za Mungu. Nehema inatupa nguvu ya kuweza kuzidi katika kutembea katika njia za haki mbele za Mungu, katika kuzidi kushika zile amri za Mungu. Yule ambaye ameweza kusamehewa dhambi zake azidi katika dhambi, bali anazidi katika kutenda mema mbele ya Mungu, kwa sababu nguvu ya Kristo inamsaidia katika kazi hii. Hebu tutazame pia Ufunuo 22:14. Ufunuo 22:14. Tukimalizia sehemu ya kwanza, Biblia inasema hivi. Inasema 14, inasema, heri wazifua nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mji kwa milango yake. Ningependa kusema ya kwamba hata katika kuingia binguni ni wale ambao wametii amri za Mungu, hasa amri ya nne ya Sabato, ambao ndio tutaweza kuanzia, kwa sababu hiyo amri ya Sabato ni amri muhimu ambayo itatusaidia kuweza kueleza mengi kuhusu kundi hii ya wale watu ambao watakuwa wa kipekee katika kusimama katika nyakati za muhuri wa sita. Hivyo basi, mpendo msikilizaji, kutana nami katika sehemu ambayo itaweza kufuata, ambao tutaangazia amri ya nne katika wokovu wetu, amri ya nne katika kutengeneza kundi hii ambayo ni ya kipekee, kundi ya 144,000 ambayo itasimama wakati wa vita kali, wakati wa mapigo, wakati ambapo kutakuwa na majaribio mengi hapa duniani, wakati ambao tunasema ya kwamba imani ya Wakristo itatikiswa. Lakini watasimama imara kwa sababu gani? Wametiwa muhuri. Kwa sababu wametiwa muhuri na Roho Mtakatifu, kwa sababu waliweza kutia agano la Mungu, wakatembea katika hali ya ukweli, hata wakafuata mwana kondoo popote aendapo. Mungu na wabariki hadi tutakapofika katika sehemu nyingine ya Ufunuo 7. Mungu atubariki na tupate ombi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya wakati huu, ambao tunajua ya kwamba watu wako wanatiwa muhuri. Tunaomba ya kwamba utusaidie ili tuweze kuwa tayari. Tuwe watumishi wako. Machukizo ambayo yanaendelea mbele na ndani ya watu wako, tuweze kuomboleza, tuweze kuomba na kuhuzunishwa na hali hiyo. Tukue na nia na upendo katika sheria yako. Utusaidie ya kwamba tuweze kusimama mbele yako, tuwatakatifu siku utakapokuja. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asanteni na Mungu awabariki.